What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel, this Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. And good people, my team is in Mwingi, that is Kitui County. They are working there, and I've decided that I should bring you this video before I reach on site. I will let yes, kwa majina ni Andrew Dong. Hapa sasa tuko Makweni, tuko tu huko ndani pambani tu kuja plaster, tunangangana na hii plaster. Hii nyumba unaona nimejaribu, lakini ndani tumemaliza, kwa nje nataka tumalize finishing nje, alafu tuone sasa na kufanya namna gani, kama kuna kazi nyingine tena. Kama hakuna, tufanye nini? Tusonge mbele mbele. So hapa ukiona kwa huku tumepiga ndani, ndani imeisha, sasa tuko nje. Ukiangalia hii nyumba kujengwa, ilijengwa kwa, lakini sasa height yake iko chini. Ukiangalia kama imesimama hivi, ukiona hii ni vitu imeshika, but sasa iko chini. Kwa hiyo inafaa isikie juu ya hii dirisha isonge. Sasa ukiangalia hata hapa inatakana ikiwa 1 meter, lakini hapa ni 800. Inatakana ikiwa 1 meter. So hii dirisha ilikuwa inatakana ikuwa hapa, kuanzia hapa ikienda juu. Lakini sasa iko chini. Sasa hii hatuwezi weka mishipi ile ya kusimama, ile ya madirisha, ile ya kuweka kwa lintel. Hii hatuwezi weka, juu itaonekana ni kama ile tumeunda kitu shapeless. Tutamwekea maua hapa, ile ya window seat. Hapa na kumwekea ile mshipi ya skirting ya hapo chini. Hiyo ndio tutamfanyia hapo. Ukiangalia na kuweka rangi, nyumba itakuwa iko sawa. Ukiangalia venye iko, tumeiweka plaster mzuri sana, smart kabisa. Ukiangalia ndani na nje, iko tu venye unaiona hivyo, iko sawa. Lakini sasa height yake ni iko chini. Height yake kutoka kwa slab kwenda juu, height yake ndio iko chini. Sasa ukiweka ile mshipi hapa, kama hapa nimeshika, ukiweka mshipi hapa itakuwa iko chini. Nitakana ile mshipi inaishaga kwa ile pressure point. Sasa hii ile nitakana ikuwa hapa, ile mshipi ianzia hapa ikienda juu kidogo, inch 6. Ndio sasa pressure point ukiweka ceiling, kanaacha 4 inch juu ya hiyo mshipi, anabakwa rangi yake. Lakini sasa hii itabidi kuwa na rangi moja, lakini kwa mishipi itawekwa rangi nyingine. So tutajaribu tuone, tunang'ang'ana nayo plaster, tunafika hapo nje. Hapa nyuma ndio bado, na hizi makola ndio bado inatakana tufanyie kesho finishing. So jana tukipiga huko, leo nataka tumalize leo hii. Fikia hapa tuone itakuwa aje. Ingawa bado ni mapema, lakini wacha tuone. So hapa ni dining, hapa ni kitchen. Kitchen ukiangalia kama dirisha kitchen, hii ilikuwa inatakana ianzie kama hapa kwenda juu. Hapa hii sink ilikuwa inatakana tuweke hapa ndani, lakini hauwezi kuweka sink hapa chini, lazima sink ikuwa hapa. Sasa kulingana na hii nyumba kuwekwa chini, ilibidi sink tusongeshe kidogo. Light itakuwa inatokea tu kwa dirisha, lakini sink tusongeshe kidogo ndani. So tutaonyesha tukiwa ndani hapo kwa kitchen, bado tunaonyeshana nje. Nje hivi tunaendelea kienda jana hapo kazi. Tuona sasa tuko hapa na Eric mwenyewe ako hapa. Yeye sasa ndiye anatutembeza huku kambani. Baba, angalia huku bwana. Yeye ndiye anatutembeza huku, tunafanya na yeye, anaitwa Eric. So uko naye kwa site. Mnaweza shangaa watu wa tuko naye huku, tunaenda na yeye hata Mombasa. Tunaenda na yeye Kakamega. So hapo vijana wako kazi. Tuangalia, naona kijana anachapa steel kuta. Ikuwe smart. Tunaenda.
tukutane naye tuone kama tutamaliza nje. Tuingie na mambo ya chimba shetu hapa ndani. Chimbwe, tangi chimbwe, weke jengo. Sasa ukiona mahali hiko, unajika hivi, mbito na mbosika. Hakuna hata kusika. Kiko chini lakini misawa, ilisha jenga. Hatuwezi badilisha, ilisha yako hata huu. Sasa ikutu hivyo, unajaribu kuhunda vile tuna, unanzewa. So hii ni mlango ya Sandian. Mieka. Hii mlango yiko smart sana. Sana tulipunguza. Sasa kuanzia hapa kwa hii kuta hapa ni dining. Hapa ni dining. Mama alisema hataki tuweke open, tunataka tukadisha ya kusafi chakula na tukamwekea hii. Hataki ile open kubwa. Mbaki tu kwa so hapo ni mbele. Acha tuone. Kinyumba yenyewe iko chini. Ukiona kako chini hata hiyo dirisha ukiona hiyo iko chini ukiweka mishipi itaonekana poa. Aka tuwekea tu mishipi ya kona na ile ya skati. Sababu iko chini sana. So jana tulipiga huku nyuma hivi kikuja mbele kwa hii varanda. The back to hizo column na flooring hiyo kujenga hii pavement ya chini hii kujengwa na walieka ma steps. Varanda ya nyuma kini sasa iko chini. Hata ukiangalia mahali kama hapa mtu anaweza jikonga kama anaweza shika hii maua hivi hapa hivi. Hata sasa hii ndio lintel. Ukiangalia mahali nimeshika hapo, hata sasa hapa ndio lintel. Na lintel nitakana ukuo na uwezi jikuza. Ukiangalia hapa kwa dirisha unaona hii iko chini sana hapa. Hii lintel inataka ikue hapa. Ndio zaidi tukeka mshipi inaanzia hapa ikienda juu. Mshipi nitaka ianzie hapa ikienda juu. Sasa ukiweka lindo le hapo dirisha iko hapa mshipi uweke hapa. Hii itaonekana sura mbaya. So tumeangana nayo. Last time. Hiyo ndio kakona ya varanda. Tumebaki na hapa nyuma leo. Nataka tupige hapa nyuma leo. Fundi asimame hapa na hapa. Tufunike hii leo plaster. Tujue iko namna gani. Enda hivyo. Kitchen. Ukiingia hivi kuna penye kando iko hapa ndio tutaweka kasing. Ukienda hivyo frame ndio hizi tuliweka.
kabisa, hii ni kakordo. Nafika hapa. Hapa sasa kuna kordo ya kuingia kwa master's bedroom. Hiyo ni choo. Hiyo ni washing basin. Huku ni, hii ni master. Kenda hivi. Master bedroom. Can I go in my next bedroom? Plasta imeisha hapa ndani.